Thank you for everything.
For I am not in love. For I am in the finish work of the cross. Katika jina kula Yesu Kristo. Father, we are grateful. Baba tunashukurani. For all that you have done. Kwa vyote ambavyo umetenda. This service we have called it a thanksgiving service. Ibada hii tumeita ibada ya shukurani. My Father, my God. Baba yangu Mungu wangu. As your people come to give you thanks. Watu wako wanapokuja kukupa shukurani. I pray in Jesus name. Naomba katika jina la Yesu. Let your glory sit on them. Acha utukufu wako kae juu yao. Let your glory go before them. Acha utukufu wako uende mbele zao. In the name of the Lord Jesus. Katika jina la Bwana Yesu. Oh Father, I pray. Oh Baba, ninaomba. As your glory. Wakati utukufu wako. Give the children of Israel away. Iliwapa wana wa Israeli njia. In the middle of the Red Sea. Katikati ya bahari ya Shamu. I pray for this your people. Naombea hawa watu wako. Let your glory do it again. Acha utukufu wako utende tena. Lift up your hands and thank God. Inua tu mikono yako. The glory of the Lord will do it again. Utukufu wa Bwana ulitaka tena. Baba tunakushukuru. And we bless your name. Na tunabariki jina lako. In Jesus name. Katika jina la Yesu. The people of God shout a very big amen. Na watu wa Mungu waseme amina kubwa. I say the people of God shout a very big amen. Watu wa Mungu mwenye nguvu. Hey! Leo hata kama mapepo watachukua matawi, they will come too late. What you already be on the other side of it. Waislamu, you cannot stop the church of Jesus Christ. Hawezi kushinda kanisa la Yesu Kristo. We are telling Buddha. Tunaambia Buddha, you cannot stop the church of our Lord Jesus Christ. Hautasimamisha kanisa la Bwana wetu Yesu Kristo. India for Jesus. Yesu Kristo. Land for Jesus. Ni tunakimbia kwa ajili ya Yesu. The nations of the world. For Jesus. Wanaita Yesu. Give him one more prayer. In this wonderful presence. Waweza kuketi weponi mwake mwajabu. This is another someday. Hii ni siku nyingine ya ajabu. We are gathered to give God thanks. Tumekusanyika kumpa Bwana sifa na shukrani. Our children are ready. Watoto wetu wako tayari. I want to receive their thanksgiving offering. Nataka nipokee dhabihu zao za shukrani. Please. Tafadhali. Prepare your child to come and thank God. Mwandae mtoto wako aje amshukuru Mungu. Before I let them come. Kabla niwaache waje. I want to tell you. Nataka nikwambie. What God. Ile Mungu. Talk to me about our thanksgiving today. Kile Mungu aliniambia kuhusu siku yetu ya kutoa shukrani. God said. Mungu akasema. My glory. Utukufu wangu.
will go with them. Utaenda pamoja na wao. My Jesus. Hallelujah. He says, alisema, my glory. Utukufu wangu. Says God. Asema Bwana. Will go with my people. Utaenda na watu wao. Oh my God. Hallelujah. I really don't know whether you're part. Sijui kama umesikia hii. Exodus 33. Kutoka 33. Moses told God. Musa kamwambia Mungu, if your glory will not go with us. Kama utukufu wako hautaenda nasi. We will not move from here. Hatutatoka hapa. Why? Kwa nini? A walk without the glory is a walk of disappointment. Kutembea pasipo utukufu ni kutembea ambapo kuna angusha. A life without the glory of God is a life of frustration. Maisha bila utukufu wa Mungu ni maisha ya kusumbuka. God says God. Hivi ndivyo asema Bwana. My glory. Utukufu wangu. Will go with my people. Utaenda na watu wangu. Because their thanksgiving touches me, says God. Kwa sababu shukrani zao zaniguza, asema Bwana. The glory of God will make you succeed against all odds. Aha, utukufu wa Bwana utakufanya ufanikiwe kinyume na pingamizi zote. Even when there is nothing to show. Hata wakati hakuna kitu cha kudhihirisha. That you are going to have the last laugh. Kwamba unaenda kupata upendo wa mwisho. The glory of God will do it for you. Utukufu wa Bwana utakutendea. The glory of the Lord will do it for you. Nasema utukufu wa Bwana utakutendea. We want our little ones. Tunataka walio wachanga wetu. Train them. Tunataka tuwafundishe. Because if Jesus comes. Kwa sababu Yesu kama atakawia. And we go home. Na tuende nyumbani. There will be the people to take over. Kutakuwa na watu wa kuchukulia. The throne of the kingdom. Wale kazi ya ufalme. In Jesus name. Katika jina la Yesu. Listen to me. Nisikize. Before the elections of America. Kabla ya uchaguzi wa Marekani. Above the skies of Israel. Juu ya anga ya Israeli. The clouds made a circle. Mawingu yalikusanyika mviringo. In the clouds. Na katika mawingu. Was sounds of trumpet. Kulikuwa na sauti za tarumbeta. Oh hallelujah, hallelujah. One, get ready. Ulimwengu kwa tayari. The King of Kings is on the way. Fama wa fama yuko njia. The Lord of Lords is on the way. Bwana wa mabwana yuko njia. But before we are caught up with him in the air. Lakini kabla tukutane naye. Let us run with the gospel. Wacha tukimbie na injili. Let us know the kingdom work. Wacha tufanye kazi. Why should the work stop? Kwa nini kazi ikome? Let us not frustrate. Tusisumbue. The generals of faith. Wakuu wa imani. Who kept this faith. Waliyachunga imani. Had the sabaton of the gospel. Kutupatia hiyo mkanda wa injili. It is in our hearts, people. Iko mikononi mwetu watu. Let us be strong in the Lord. Wacha tuwe wenye nguvu katika Bwana. Let us do what we must do. Wacha tufanye kila ambacho lazima tufanye. Before the return of our Savior. Kabla ya mwokozi wetu kurejea. Now getting ready to receive the thanksgiving offering from the hearts of our little ones. Sasa niko tayari kupokea dhabihu ya shukrani kutoka kwa Bwana. Back to the altar. Waabudu warejea kwa madhabahu. Oh hallelujah. Oh hallelujah. Come back to the altar. Rejea kwa madhabahu. As our children are coming. Wakati watoto wetu wanapokuja. I call pastors to come and we stand here. Naomba wachungaji waje na tusimame. As we receive the thanksgiving offerings of our children. Tukipokea sadaka za dhabihu za shukrani kutoka kwa watoto wetu. Were they the ones to sing? Okay, they can sing and they can back up. Wanaweza kuimba alafu. Oh hallelujah. This is amazing. Hii inashangaza. They can sing and the hope builders will back up. Wanaweza kuimba alafu waimbaji watakusaidia. Let the children be keen to come. Acha watoto wao. Hand it over from their own hand. Wacha wapeane kwa mikono yao wenyewe. In Jesus mighty name. Katika jina kula Yesu. And the glory of the Lord will sit on them. Na utukufu wa Bwana utakaa juu yao. The glory of the Lord will go with them. Na utukufu wa Bwana utaenda na wao. Nothing of the devil will ever put them down. Hakuna kitu cha shetani kitaweza kuwaweka chini. Help them to come, begin to worship now. Wasaidie kuja. Hallelujah. Okay.
Mikono yako mahali upo, shukuru Bwana kwa utukufu wako utakayeandamana na watoto wetu, amen, kuanzia uchanga wao mpaka uzeni, amina, katika jina la Yesu Kristo. Utukufu uliandamana na wana wa Israeli, amen, walipotoka Misri, hiyo utukufu utaandamana na wao. In Jesus mighty name, amen. Open your mouth and thank God. Fungua kinywa chako mshukuru Mungu. Glory that will go with your children. Kwa sababu ya utukufu wake ambao utaenda na watoto. In the mighty name of the Lord Jesus. Katika jina la Bwana Yesu. We don't need to worry. Hatuhitaji kusumbuka. Even in the dark of the dark. Hata katika giza ya the glory of the Lord. Utukufu wa Bwana. Will make a way for our children. Utafanya njia kwa ajili ya watoto. The glory of the Lord will preserve them. Utukufu wa Bwana. In the name of the Lord Jesus. Katika jina la Bwana Yesu. And the devil forever will be frustrated. Na shetani milele atasumbuliwa. No scheme. Kwa sababu hakuna mbinu. No trap. Hakuna mitego. No nothing. I'm the devil. Hakuna chochote kama kwa shetani. Itaweza kwa Mungu. The glory of God is on our children. Wakati utukufu wa Bwana uko juu ya watoto wetu. Jesus mighty name. Katika jina kula. Ndio. Mshukuru Mungu. That God has permitted this glory to go with us. Baba Bwana ameruhusu utukufu wake uende pamoja nasi. In Jesus mighty name. Katika jina kula Yesu Kristo. Hallelujah. Hallelujah. What a day. Siku gani iliyo na maana na muda kama huu. In Jesus name. Katika jina la Yesu. Let us say amen. Na tuseme amen. I want to give mom to pray. Nataka nimpe mama over this Thanksgiving offering of our children. Aombei dhabihu ya shukrani ya watoto wetu. Tuombe. Baba, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Yes, Lord. Tunasema asante kwa sababu ya sadaka wana wako wamekutolea. Amen. Tazama Mungu, kwa mioyo yao katika uchanga wao wamekuja kukutolea Bwana. Wamekuja kusema asante mioyoni mwao. Kwa umbali huu umewaleta. Mwaka mzima umewalinda, umewapa afya. Bwana, tunakuinua na kukutukuza. Mikononi mwako twawakabidhi watoto wachanga hawa. Bwana, tunaomba wakakue katika hekima na kimo. Mmoja wao pasipatikane mmoja atakayepotea Bwana. Bali Mungu, tia alama yako maishani mwao. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunanena baraka zako juu ya maisha yao. Jina lako liinuliwe, maana wewe ni Bwana. Asante kwa sababu ya sadaka hii wameleta mikononi mwako. Bwana, ninaomba ukaibariki Bwana. Panua hata mipaka zao. Panua jamii zao Bwana. Wasikuwe na upungufu katika jamii zao. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Jina lako liinuliwe na libarikiwe. Maana katika uchanga wao Bwana, utawaonekania Mungu. Katika uchanga wao, sifa zitatoka kinywani mwao. Wakisema hakika Bwana wamekuona. Jina lako liinuliwe. Wabariki Bwana, hata wanapoenda madarasani mwao. Naomba Bwana ukanene na mioyo yao. Jina lako liinuliwe na jina lako litukuzwe.
wabariki pia wazazi wao katika jina la Yesu na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu tunaomba. Glory to Jesus. Utukufu kwa Yesu. Give the Lord a clap of offering in Jesus' name. Ni Bwana sadaka ya makofi katika jina la Yesu. Alpha Omega, you are worthy of my praises today. For your redemption. Wakati Yesu alilipia gharama inayotosha kwa ukombozi wako. You know what he did? Unajua kile alifanya? He just went. Alienda and sat. Na akaketi. It's over. Imetosha. He will get you without a struggle. Atakupata pasipo kung'ang'ana. After your sacrifice of today. Baada ya dhabihu yako ya leo. I said to you, go and sit. Nenda ukaketi. I'm not saying go and not do something. I'm saying just go and be in rest. Asisemi atusiende na usifanye chochote. Enda ukatulie. You will not struggle anymore. Hautang'ang'ana tena. Be in peace, be in rest. Sit down and enjoy life. Kuwa katika amani, kuwa katika utulivu, kaa chini na ufurahie maisha. Right now. Sasa hivi. More people are getting saved in Iran, an Islamic country, a headquarter of ISIS, than anywhere in the world. Watu, Christ is seated. Watu paid the price. Watu wengi wanaokoka Iran, mahali pa kumpinga Kristo, mahali ambapo Kristo anapigwa zaidi ya hapa, kwa sababu Kristo ameketi katika kiti cha enzi. After you pay the price. Baada kulipa gharama. You don't need to worry about your children anymore. Hauhitaji kusumbukia. You don't need to worry where they go to school. Haujali kuwa. You don't need to worry who the people around them. Hautasumbuka ni unani wamewazingira. Sacrifice will speak. Humzika mama. I said the sacrifice will speak. Dhabihu yako itanena. I said the sacrifice will speak. Sema dhabihu yako itanena. Father, in the name of Jesus. Baba, katika jina la Yesu. The Bible says when they gave their morning sacrifice. Biblia inasema kwamba walipotoa dhabihu yao ya asubuhi. Water came by way of Edom. Maji katoka katika njia ya Edom. Filled the valley without rain and wind. Na ikajaza bonde pasipo mvua na upepo. When the king of Moab sacrificed his firstborn son. Wakati mfalme wa Moab alimtoa mwanawake wa kwanza. He won the battle. Alishinda vita. When Jesus, wakati Yesu, sacrificed himself, alipojitolea, he sat on the right hand of God the Father. Akaketi mkono wa kuume wa Mungu Baba. For it is done. Kwa maana imetendeka. And now hell must lose. Na sasa kuzimu lazima iachilie. And heaven must gain. Na lazima mbingu ipate. Because of the sacrifice. Kwa sababu ya dhabihu. I pray now. Naomba sasa. As they release. Wanapoachilia. Release your glory on them. Achilia utukufu wako juu yao. Give them rest in their living. Na wape pumziko katika kuishi kwao. Jesus name. Katika jina la Yesu. Chembe chembe ya baraka kama. Chembe chembe ya baraka jomo. Put it on my heart. This is a very important time. Hii ni wakati wa dhamana sana. This is a very important time. Hii ni wakati wa dhamana sana. Glory to God. Utukufu kwa Mungu. Glory to God. Utukufu kwa Mungu. As you release your thanksgiving. Unapoachilia dhabihu yako ya shukrani. Jehovah is releasing his glory on you. Bwana Jehovah anaachilia utukufu wake juu yako. Live a life of rest. Ishi maisha ya pumziko. Live a life of rest. Ishi maisha ya pumziko. Live a life of rest. Ishi maisha ya pumziko. Live a life of rest. Ishi maisha ya pumziko. May the miraculous become. Wacha yakimiujize katendeke. A common thing in your life. Kitu kwa kitu cha kawaida. As chemchemi ya baraka, worship God with one song. Wakati chemchemi ya baraka na baraka kwa mmoja. Tuanzie upande huu mwingine. Come. Njoo.
Just come, put it on my hand. Joeka kwa mikono yangu. Live a life of rest. Kaishi maisha ya pumziko. Live a life of rest. Ishi maisha ya pumziko. Live a life of rest. Ishi maisha ya pumziko. Live a life of rest. Ishi maisha ya pumziko. Glory, utakutendea. Glory, utakutendea. Glory, utakutendea. Glory, utakutendea. Glory, utakutendea.